kwa kiasi na baadaye kuanza kufanya mashambulizi ya polepole. Juma liuzio. Juma, Juma! Na Amadi Juma. Nafasi nzuri kwa Simba kuandika bao. Babatiza. Haya haya. Juma. Juma Luizio. Juma na pango goalkeeper. Juma Method Mwanjale. Juma wakati yuko sawa sawa. Juma Kichuya. James Kotei. Mpira bado huko kwao. Shiza. Shiza 1-2 ile yanaikiana. Na wao wamepoteza, ni wakati wa Simba sasa na wao kushambulia. Juma Luizio. Shiza. Wantu maridari ile. Shiza. Pastoria Tanasi. Juma Luizio. Juma. Juma Luizio. Anakamatwa lakini bado anakwenda. Juma! Mohamed Huseni. Majaro mjarabu ile. Juma Luizio kwenye nafasi tena. Shiza kichui. Lazwa chini. James Kotei. Luizio. Novati Lufunga. Shiza kichuya. Zamiru. Juma. Ali Simba Mnyate. Pejeza maridari ile. Juma Luizio. Juma Luizio Majalo ile. Yani kwamba mmoja anashambulia, mmoja anatakiwa lazima aonyeshe kama yeye ana defense. Mnyate. Nafasi kwa Simba kama ta goalkeeper. Maridari. Juma Luizio. Demla. Kaenda kucheza pembeni. Shiza kichuya. Juma Luizio. Juma Luizio. James Kotei. Juma Luizio. Bado haionekani kwamba kweli hapa lolote linaweza kutokea. Juma. Hawa kwa nafasi ya 9 katika ligi. Na kama ya msimu lopita. Ya msimu yani huu yani. Juma Luizio. Maridadi kabisa. Maridadi. Goli lake la kwanza.